S'il vous plaît, monsieur le directeur, une de mes écoliers a un sérieux problème chez elle. Ok. C'est Pamela, je pense bien. Exactement. Que faire, monsieur le directeur? Oui, trouve ses parents, comme ça fait longtemps qu'ils n'arrivent plus à l'école. Tu leur parleras du problème de l'enfant. Surtout en rapport avec son application à l'école. Et de leur part à la maison, qu'ils fassent tout pour trouver sitôt la solution à leurs problèmes. Merci beaucoup, monsieur le directeur. Je vous en tiendrai informé. Je vous en prie, madame. Au nom du beau Dieu, je regrette pour t'avoir épousé. Je regrette amèrement. Méchante femme, sans pitié, sans pardon, sans cœur. Le seul vrai Dieu sait que je ne suis pas infidèle, comme accusé d'infidélité, et me récompensera de mon innocence. À cela, je demande pardon pour remettre l'harmonie dans ce foyer. Mon mariage qui est devenu une affaire. Adriano, je suis né à la période où les vases cassés sont réparés et non remplacés. Je n'ai pas appris le cours de divorce. Je l'aurais déjà pratiqué. Becca, tout le mal que tu m'as fait, tu m'as seulement pas blessé, mais tu as aussi brisé mon cœur. Mon cœur a saigné, mais j'ai été fort. Becca, tu oublies tôt. Tu oublies tôt. Réfléchis 7 fois avant d'agir. Wazazi wangu, baba, mimi naona niachane kabisa na huyu mwanamke. Yupi tena? Mke wako? Sio mke wangu bwana. Yule Rebeka yule. Mwanamke ni muongo kabisa kama mchawi. Ameongopa kitu gani? Tuambie. Maana nashangaa sana alfajiri huko hapa. Na tunajua wanandoa wanapataga tabu sana kuamka. Sio kwangu. Mimi nimepata balaa mzazi. Nilikuwa naomba Mungu kukuche mapema mimi niwahi kabisa nitoke. Kwa sababu ilikuwa karibu nitoke usiku ule ule. Kuna nini? Mbona unatutisha? Kinachokufurahisha ni nini hasa? Kijana wetu ameumia sana. Amedanganywa na mke wake. Eti ni bikra. Kumbe sivyo. Hapa alipo mapenzi yamepotea kabisa. Lazima aumie. Hakiwezi kumfurahisha mtu yeyote. Baba, kiapo ulichokifanya ni kikubwa sana. Na uongo usifanye uharibu ndoa yako. Ni mpaka kifo kiwatenganishe, sio kingine. Mema na mabaya ndio hayo sasa. Ndiyo mama. Mabaya ndo yanaanza. Angalia, usiku wa kwanza tu mambo yanakuwa hivi. Hata masaa 24 bado mama. Mema yako mbele, vumilia. Ila aliye mvumilivu ndio atapata tuzo. Na ukiweke moyoni kweli kama alikuwa bikra tu, na wewe ndiye umetoa ule ubikra. Jidanganye tu ili uishi kwa amani. Msamehe mkewe. Labda aliona akisema ukweli atakupoteza. Mbali na hili ni mabaya tu. Jipe nguvu mtoto wa kiume na yaishe, kwani watu wakisikia ni aibu kubwa sana. Iwe siri na usamehe. Lakini kwa nini asingeniambia kitambo? Anavunja roho yangu mapema mama yangu. Usiku wa leo siwezi kusahau katika maisha yangu. Ni usiku mbaya kabisa. Vumilia baba, huyo ndiye mke wako wa maisha. Fanya tumpeleke kwake.
hunipendi. Ni kweli nimekosa sana. Tafadhali nisamehe. Mimi ni wako daima. Nitakupenda juu na chini na kuapia. Beka, ukweli huu kwa nini ulinificha kitambo? Kwa nini usingeniambia ukweli? Hofu kukupoteza. Nilikupenda sana mpaka nikahisi nitakufa nikikupoteza. Nisamehe mume wangu Adriano. Adriano, unyonge wa nini? Mbona uko hivi? Usijali, niko sawa. Asante kwa upole na kwa msamaha wako. Asante sana. Nitakuwa mwema kwako na kuapia. Usijali. Oh, karibu babu. Karibu na babu, karibu. Adriano, hali ya hewa vipi? Ya, naangalia mazingira ya nyumbani, nipate hewa kidogo. Tunakuletea dada yako vile tulizungumzaga. Napenda kusaidia kazi kidogo hapa nyumbani. Karibu. Naona umekuwa mtu mzima kabisa. Asante sana wazazi wetu. Asante sana. Basi hatukae sisi, tunapita. Mchana mwema na amani kwenu. Roho iliniuma sana. Roho ilivunja damu kwa ndani. Maumivu ya mapenzi. Nikatamani kuachana na wewe kwa sababu kilichotukutanisha katika maisha ni upendo. Na upendo huo ukapotea kabisa. Nikashauriwa na wazazi wetu wa ndoa. Na wewe hapo Rebeka ukashuka chini ukiomba msamaha. Nikashukuru Mungu na kuvumilia. Nikakubali kuendelea na hii hali na kuachana na lililo nikatisha tamaa. Penzi likafufuka, maisha yakaendelea sawa. Nikajua naye pia ni binadamu, anaweza kufanya makosa. Huku kujitia moyo, kujipa nguvu. Beka. Likaja la pili. Beka.
sana mpenzi kwa chai. Ni tamu sana, nashukuru. Karibu sana. Ni haki yangu kupikia chakula kizuri ili usikipate popote pale, kiwe cha pekee. Naomba mpenzi, kwa pesa ulizonipa, twende wote town. Leo Saturday tununue chakula kwa sababu kesho Jumapili wageni watakuwa wengi sana. Unaona muhimu wa kuwa na mke. Mimi nilikuwa nimesahau. Aise. Mpenzi, nipo kwa ajili yako. Shaka ondoa. Habari yako binti? Poa. Niwasaidie nini? Shida kumuona mama Pamela. Samahani mama, umepotea kidogo. Hapa ni kwa Adriano. Wana siku 6 tu kwenye ndoa. Na maanisha hawana mtoto. Okay, mke wake Adriano si anaitwa Pamela? Yes. Lakini kwanza wewe nani? Fanya kazi zako. Namuona Rebecca sasa hivi. Afadhali umetoka nje mapema. Nadhani unajua anachokifuata hapa. Mama. Karibu kwanza, tulia umefika. Nilitulia siku nyingi lakini leo nashindwa kweli. Rebecca, nimelea mzigo wako miaka yote hii, lakini mbali na kutonisaidia ulivyoniahidi. Wewe umepata bwana, unaolewa, sisi hatujui. Sasa kesho mimi nakwenda. Sitaki niende na mzigo wako huu. Na pesa zangu tayarisha. Leo jioni utaniona hapa. Oho. Dada. Sorry, mama. Unamaanisha nini? Beka, unanifumbia macho kitu gani? Mimi siko huko. Kwani hajakwambia kama na mtoto? Ndio taarifa hiyo. Mnazaa hamtaki watu wajue. Sio mbaya hiyo. Kila mtu atauchukua mzigo wake, maneno ya Biblia. Usitaki nichukue mzigo wako wakati wangu mwenyewe mzito. Pamela, mama yako huyo na baba yako huyo. Kwa heri mama. Tu vas me manquer beaucoup. Samahani dada, nipe dakika uzitakazo wewe tafadhali, naomba kuongea na wewe. Ukweli uko hivi. Rebecca alikuwa anataka watu wajue kama amezaa. Si unajua ujana maji ya moto? Haturiziki na hali yetu. Sijui tumerogwa. Na mwaka mzima sasa sina habari zake. No. Kwani kabisa yule mwanae wa kuzaa? Kwani unashangaa nini? Mimba? Aise, mimba? Mwanae yule? Mwanae aliye hai ndio yule, wa bahati mbaya tena. Wengine walipotea tukipata dawa. Si unajua ujana baba. Baadaye.
Becca, why? Why can you be like this? Unauchoma moyo wangu kwa tabasamu zako. Unauchoma moyo wangu kwa uongo wako. Ulivyoonekana mtoto mzuri, mpole wa kike, kumbe nilijibebea mzigo wa mizumari wakati kichwa changu kina upara. Oh, hata mwezi mmoja katika hii ndoa bado naangamia. Ulivyonivunja moyo wangu siku ya kwanza yetu ya ndoa, eti ni bikra. Lakini nikakutana sivyo. Nikatumia nguvu zangu zote ili ndoa yenyewe isherekewe mapema. Kaniumiza. Niliandaa jembe na mpanga niende nijitengenezee njia yangu sahihi itakayoendana na gari yangu. Lakini maskini, kumbe njia bado ilikuwa ipo, tena kubwa kama ya Goma ambamo gari zinaweza kupishana. Nikatamani kukuacha siku hiyo hiyo, lakini basi nikawa sina jinsi. Nikajipa nguvu ndoa yenyewe isogee mbele, iendelee. Hili la pili, nadhani nataka kuitoa roho yangu. Nataka kuitoa roho yangu kabisa, nife. Nipotee katika huu ulimwengu. Ulimwengu wa machozi. Ulimwengu wa uchungu na simanzi. Umezidi sana kabisa. Ndoa haidumu ama kuokolewa kwa uongo. Uongo ni silaha mojawapo ya zinazovunja ndoa nyingi. Watu wengi wanajua usaliti ndio sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Uongo pia usilie kuona ndoa yako inavunjika. Kwa nini ulificha ukweli huu? Rebeka, unatusumbua sana akili zetu. Najua unataka kutoka. Hairisha safari yako. Kuna mambo tunaweka kwanza sawa. Adrian, huyu hapa nani yako? Wewe ongea baba. Swali langu halina jibu sasa hivi. No, ujikazi. Unajua neno ina nguvu sana. Na unaposema neno nzuri, jua kila kitu kinakuwa kizuri. Niamini na useme, ni nani huyu? Ni Rebeka. Mama Pamela. Mimi hapa John, baba yako wa ndoa. Naye sasa Beka mke wangu. Asante. Adriano na Beka, sitaki kuamini kwamba tulichoka bure kuwasimamia katika ndoa yenu. Upendo uvumilia, ufadhili. Upendo hauhusudu, hautakabari, haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake, hapana. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu, bali ufurahia pamoja na kweli. Upendo huvumilia, huamini, hutumaini, hustahimili yote. Upendo haupungue neno wakati wote. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Maneno ya Biblia, muombe mumewe msamaha.
Rebeka, uliyofanya ni makosa na itatua tu, lakini mwenyewe najua ni gumu. Ndio maana tafuta kuku Rebeka, muichinje wawili na mumewe, damu imwagike, umuoneshe mara ngapi umesikitika kumkosea. Nafanya hivi kukubali makosa, kuyatubu na kutoyarudia tena. Hata wewe bwana, wiki 2 shida tu mzima. Ingekuwa mimi nisingemsamehe, lakini palipo upendo hakuna kinachoshindikana. Ndio maana hakunaga kulazimisha mtu, bali kwanza niasikilize roho yake inavyopiga. Msamehe na uyasahau. Maisha yana mengi, ndio maana wanasemaga Yesu atatupanguza machozi. Ndio yale ulikuwa unayalia. Leo tutangulia, kuna msemo wa semo, c'est possible de traverser un océan sans se mouiller les pieds, mais impossible de traverser cette vie sans se mouiller les yeux. Pardonner et avancer. Cette vie est des mystères douloureux. Jésus en a subi plus que nous. Mon amour, tes blessures me blessées. Je suis sincèrement désolée pour l'erreur que je t'ai faite. Il suffit d'1 seconde pour blesser son cœur d'amour. Passe à moi, amour de ma fille. Reviens à mes côtés. Donnons à notre avenir une chasse. Oublions le passé. Nous ne pouvons pas vivre l'un sans l'autre, ni maintenant ni jamais. Mon cœur bat trop vite, mourra loin de toi, oppressé par cette distance. Beka, tu as brisé mon cœur à petits morceaux. Tu m'as déçu la première nuit, notre nuit de noces. J'ai pleuré amèrement, des larmes en sang. Déçu de mon choix, espérant tracer une route qui convient à mon véhicule compromis, sans savoir qu'il y a seulement une route, pas même étroite, plutôt large. Le pardon a une force, j'ai été fort. Un examen au cours de calcul, mais j'ai réussi. Beka. Un simple soutien, je ne suis pas sous-vêtement, bon, je ne suis pas bien doué.